masikio uweze kujua kila mwezi Mungu amesemaje. Sema amen. Na after that nitamaliza na nitaweza kuombea maombi alafu tutafanya ibada pamoja, then nitakuachilia. Pointi la kwanza, jambo ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa milango. Patie simako mazuri sana. Kutaka kujua kama wewe unapokea, nikisoma kusikia nimemaliza moja, utapiga makofi mazuri. Sema amen. So huu ni mwaka wa kufunguliwa milango. Milango yako itafunguliwa. Sema amen. Basi na Bwana akaniambia hivi, mwezi wa Januari ni mwezi wa kukalisha baraka. Ni mwezi wa kukalisha baraka, mwezi wa Januari. Ni mwezi wa kukalisha baraka, ni mwezi wa kujitolea kwa Mungu. Ndio mwezi wa kufungua mlango wako wa 2020. Sema amen. So mwezi wa Januari ni mwezi ambao tutaenda kufuata kwa ukaribu sana kukalisha baraka. Kukalisha baraka ni nini? Chochote utapata Januari hii, chochote utapata hii Januari, hautakitumia wala hautakikula. Hata kanisa hili, sandaka yote itatoka ya hii mwezi wa Januari, haiwezi ikatumiwa kwa chochote. Yote tutakalisha baraka ili Bwana abariki ministry na akubariki wewe. Sema amen. Na wewe pia kule utafanya kazi, ela utapata, utakalisha baraka kwa ajili ya mwaka kukubali maisha yako. Chochote kimekalishwa huwa kinakubali na kinazaa. Kwa hivyo Januari ni mwezi wa kukalisha baraka. Mwezi wa pili nimeona kukiwa na baraka nyingi sana, but nimeona mabishano kwa serikali sana. Nataka unisikilize vizuri. Mwezi wa pili nimeona kukiwa na baraka nyingi sana, lakini serikali itakuwa na problem, itakuwa na mabishano makubwa mwezi wa pili. Mwezi wa tatu nimeona kukiwa na maafa ama kifo mingi Kenya, na kanisa liombe sana. Mwezi wa tatu nimeona watu wakilia wakiomboleza. Kwa lazima kanisa liombe. Inua mkono juu sema nitaomba. Sema kwa sauti nitaomba. Mwezi wa nne nimeona kanisa ikipata ushindi mkubwa sana kwa wale wanaosimama na Mungu, na milango mipya itaendelea kufunguliwa. Hiyo ni mwezi wa nne. Mwezi wa tano nimeona milango ya bahati ikifunguka na kuenda nje sa nje na mbali mbali. Kwa hivyo kuna milango itafunguliwa ya kuenda nje, kupata passport, kuenda Dubai, kuenda ngambo mwezi wa tano. Kwa hivyo huwe tayari, sema amen. Mwezi wa sita nimeona milango ya mashamba na magari na mambo mazuri katika maisha. Mwezi wa sita nimeona milango ya magari, milango ya mambo mazuri na mashamba. Kwa hivyo hiyo uipokee kwa nguvu zaidi. Mwezi wa saba nimeona kilio kwa serikali tena sana, na inji ikigawanyika kwa ajili ya wenye siasa. So kanisa iombe sana. Mwezi wa saba nimeona Kenya ikiwa na mgawanyiko mkubwa kwa sababu ya wenye siasa. Wenye siasa watatofautiana. Mark my word. Wenye siasa mwezi wa saba watatofautiana, na kutaingia kitu kama msukumano wa kabila hii na kabila hii. Lakini Bwana ameniambia kanisa ikiomba, inji itapona. Inji itapona. Clap for Jesus. Kwa hivyo wenye siasa mwezi wa saba wako kwa matatizo. Mwezi wa nane nimeona uregesho wa maisha na furaha nyingi kwa waaminio Mungu, na pia kifo cha watu wakubwa kwa serikali. Tuombe sana. Mwezi wa nane nimeona kifo cha watu wakubwa. Niliona masishi. Niliona watu wakubwa wakienda masishi. Mwezi wa nane. Sitaki kutaja ni nani niliona kifa, maana nilipewa mpaka jina. Lakini kanisa iombe tusuie haya mabaya. Maana sisi kama kanisa ni tukipata kitu kibaya tunaomba. Sema amen. Lakini kuna mwezi wa nane
Nimeona vifo sa watu wakubwa kwa serikali. Niliona maserikali wakienda masishi baada ya masishi, serikali yenyewe. Kwa kanisa iwaombe, mtu aseme amen. Mwezi wa 9 nimeona milango mipya ikifunguka kila mahali na furaha nyingi sana. Furaha nyingi sana. Mwezi wa 9. Mwezi wa 10 nimeona pia inji ikiwa na amani tena, na serikali na wananchi wakirudiana kabisa, na kanisa kupata nafasi kwa serikali. Hiyo ni mwezi wa 10. Mwezi wa 11 nimeona milango na mafuno mengi sana kwa waaminie Mungu, so watu wote waombe. Mwezi wa 11. Mwezi wa 12 nimeona mwezi wa kupanguswa machozi na kupokea furaha ambaye haujapokea tena. Mwezi wa 9. Sema amen. So nataka mambo haya nimeongea, labda au ya nakili kwa mawazo, lakini CD itatoka na hii itakuwa inakimbia kwa TV mara kwa mara kukumbusha watu ni nini niliongea kila mwezi. Sema amen. Na wewe ulinganishe yale mambo nimekuletea na kila mwezi vile kutakuwa. Linganisha. January ndio msingi wako. Kama January hautakalisha baraka vizuri, ujue katikati ya mwaka utayumba yumba. Na itakuwa ni makosa ya Mungu. Mungu amesha kupa tayari. Sema amen. Hapo chini kuna kitu inaitwa onyo ya mwaka. Onyo Kiswahili, Kiingereza ni nini? Warning. Warning ya mwaka. Inasema hivi, ukitaka kufaulu mwaka huu kwa mafanikio makubwa sana, usichezee mwezi wa kwanza. Ukitaka kufanikiwa mwezi huu wa kwanza, ukitaka kufanikiwa hii mwaka, usichezee mwezi wa kwanza. Kalisha baraka, kalisha mwaka. Halo? Mtu aseme kalisha baraka. Kwa sauti yako sema kalisha baraka. Kalisha mwaka. Kalisha maisha yako. So January ukikalisha, utakalisha baraka, utakalisha mwaka, utakalisha maisha yako. Kwa hivyo hakuna siku utateseka. Miezi 11 itakuwa imebaki. Onyo ya pili ama warning ya pili, ukitaka hii mwaka ufaulu, jiepushe na watu wasio na faida kwako. Halo? Kitaka hii mwaka ufaulu, jiepushe na watu wasio na faida kwako. Pointi la pili katika hiyo onyo ya pili, usiwe mtu wa kuona mambo kwa kawaida. Tell your neighbor, usione mambo kila wakati kwa kawaida. Mutingishe kidogo tu, mwambie usione mambo kila wakati kwa kawaida. Naomba uwe spiritual. Mpige kofi, mwambie Roho anakuomba uwe spiritual. Mtingishe kama unamwangusha, mwambie Roho anaomba uwe spiritual. Inua mkono juu sema nataka niwe spiritual. Inua mkono juu sema nataka niwe spiritual. Pointi la tatu, chagua marafiki ambao wako na fashion au line yako. Hello? Chagua marafiki ambaye wako na passion yako ama wanaenda stream moja na wewe. Hallelujah. Usiwe mtu umeolewa mfano na unapiga story na msichana ambaye hajaolewa sandani. Usiwe msichana na unapiga story na mama ambaye ameolewa. Usiwe mwanaume wa biashara na upige story na mtu ambaye hataki biashara, atakupoteza. Nimepeana tu mfano. Chagua rafiki ambaye ako na passion kama yako. Tupatie heshima kwa mazuri. Onyo pointi la 4, kile unaongea maishani kutoka, kile unaongea
maanisha kutoka kwa roho yako. Kile unaongea maanisha kutoka kwa roho yako. Mtu mmoja aseme amen. Kile unaongea maanisha kutoka kwa roho yako. Maanisha hiyo. Hiyo tu kutoka kwa roho yako, maanisha hiyo. Sema amen nzuri. Pointi la tano, mpende Mungu kwa moyo wako na uwe mtoaji mali yako na maisha yako na kujitolea kwa kazi ya Mungu. Utamuona Bwana. Onyo la sita, ujitenge na marafiki wa chuki na kiburi na fitina na wenye dhambi na wanaopenda dhambi, ujitenge na wao. Clever Jesus. So ukitaka ufaulu 2020, onyo hii ya mwisho usisahau. Ukitaka ufaulu, maana shetani atakutafutia hiyo tu njia na atakuweza naye. Sema amen. Shetani atakutafutia hiyo njia na atakuweza naye kama hautakuwa careful. Inua mikono yote miwili. Baba, ninaomba kama vile watu hawa wamesikia unabii huu, Bwana ukatembee katikati yao. Bwana ukatembee katikati yao. Bwana ukatende kwa maisha yao. Bwana unabii huu ukatembee mwaka mzima kwa macho yao, naye wakaone mkono wako na nguvu zako na ule uwepo na zile nguvu na ile mamlaka ikaweze kuonekana. Asante kwa mwaka mzima, maana tutasherekea, tutakuona, nasi tutabariki jina lako na watu wote wapate Yesu makao mazuri. Jamani, tuongezee Yesu makao mazuri. Tusiwe tumechoka mwaka mpya, tupatie Yesu makao mazuri. Jamani, tusichoke mwaka mpya, tupatie Yesu makao mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Nikukumbushe tena kabla sijainua fimbo hii ikuongoze.